just kidding. Galera, modo vaya na de piada. Kaka ustresh kizi neyo nunguna kuwela pa uka mpe muni konviti mwapa mpungabili tulishana Wabi happy birthday to you kaka ustresh kizi nekasi kaka leti na mati tumfinye leta muzungu kaka Nata anguna ukuona waku kwe tui dalea amba waku wewa na kununga ngila kula Aila pala ni sadaka jina likole na wachi ni permitidu kwa likere peso kuida hapa Kaka kunda vidao kaka pala tiki nenga aniversari ya kwako dia 25 December Mwengu natimisha miago Ndi wakuzo kusikenzi da amu shtumbo mwamu na kutashinu Aunole kununga ngile vendi gala miwa vila Nekakewe tango wako ni ziovi nangu tango mamba aniversari hapa unanguwa njange Yako ni kwa lidironi Shtumbo mbo usha haku lio nyemia Aya fresh nani kunyema na akumo linyegali haku lio nyemia Nelo lituvali hako wako